Hello, tupike pamoja pilau la kuku lililochambuka. Niliwamisi jamani kama mnavyoona. Hapo mimi chakula changu kilikuwa hivyo. Nilipika pilau la kuku pamoja na njegere na hizo rosti za nyama na kuku. Kwa kwanza kabisa nilikuwa na njegere zangu, kitunguu maji, carrot. Hiyo nyama ambayo niliiweka viungo kama saa 3 hivi nyuma. Hapo imekolea viungo kabisa na hiyo pilau masala, kitunguu saumu pamoja na mchele, mdalasini pamoja na hiriki. Haya, kwa kwanza kabisa hapo. Kwa kwanza hapo niliweka mafuta yangu jikoni. Sufuria kwanza ilikuwa imepata moto, nikaweka mafuta yangu jikoni huko nikisubiri mafuta yapate moto. Kwa hiyo hapo mafuta yangu yanaendelea kupata moto. Huko viungo vyangu vyote vilikuwa tayari hapo vinanisubiri. Hapo wakati tunasubiri jamani, msisahau kunisubscribe, kulike na kucomment. Niliwamisi sana. Hapo kama mnavyoona mafuta yangu yanaendelea kupata moto. Ili niweze kuweka viungo. Mafuta yasipopata moto, yani vitanyonya mafuta. Hivyo utakavyoviweka chochote utakachokiweka kitanyonya mafuta. Mwisho wa siku chakula chako kinaweza kisiwe kizuri. Hapo naanza sasa kuweka kuku jikoni ili niwakaange, kwa sababu mimi sikuwachemsha, lakini unaweza kuwachemsha. Mimi kuku wangu ni wale tu laini, sio kuku wagumu, lakini unaweza kuanza kuwachemsha, sio mbaya pia. Kwa hapo naanza kuwakaanga na mafuta yangu nimeweka mafuta ya kutosha jamani. Pilau ni mafuta, mafuta jamani na viungo. Hapo nachanganya tena kuku wangu hao ili waendelee kuiva na moto wangu tu wa size kama mnavyoona hapo. Kuku wangu huyo nilimweka chicken masala, nilimweka kitunguu saumu, nilimweka tangawizi pamoja na ndimu. Yaani hapo ni ananukia mpaka ananukia tena jamani. Haya, karibu tujifunze. Hapo naendelea kukoroga kuku wangu mpaka nitakapoona wameiva, ili wasiwe wabichi. Mpaka nitakapoona wameiva hapo ndo nafanyaje, naweka sasa viungo vingine. Karibu tuendelee. Hapo naendelea kukoroga kuku wangu ili wasiungue au wasishike chini, kwa sababu sufuria zina tabia za hizi sufuria za kawaida ina tabia ya kushika chini. Kwa hiyo hapo unaweka hivyo vizuri kuku wangu ili zisishike zikaungulia chini, ni karibu ladha ya chakula. Kwa hiyo hapo naendelea kusubiri kwa moto wangu mdogo, naendelea kusubiri hapo kuku wangu akae vizuri ili niendelee kuweka vitu vingine. Hapo tunaenda sasa kuweka viungo vyetu. Tunaenda kuweka kitunguu maji. Kitunguu maji cha kutosha. Pilau ni kitunguu jamani. Hapo naenda kuweka kitunguu maji. Sikuweka mwanzo kwa sababu hao kuku nilitakiwa niwakaange. Kitunguu changu kingeungua, kingekuwa cheusi, mimi sipendelei. Kwa hiyo nimeweka kitunguu maji pamoja na kitunguu saumu kwa pamoja. Then nitapika tena hapo. Nitapika tena kwa moto mdogo. Nitakoroga taratibu mpaka viungo vyangu vitakavyoiva na iwewe kutokana na unavyopenda. Ukitaka vitunguu viwe vya brown kabisa ni sawa, ukitaka tu viive kidogo pia ni sawa. Kila mtu anapenda, maana ladha ya vitunguu vikiwa vimekuwa vya brown kabisa na hivi ambavyo vipo tu vya kawaida, vimeiva tu kawaida, ladha yake pia na harufu vinakuwa tofauti. Kwa hiyo utapendelea wewe unawekaje. Hapo kitunguu changu cha kutosha kama mnavyoona. Mboga yangu inachemka, nyama yangu inaendelea kuiva hapo. Nimesema mboga, ni hiyo kuku hapo. Kwa hiyo hapa naenda kuweka tena njegele. Kumbuka nilisema pilau langu lina njegele, kwa niliweka njegele kiasi. Sio lazima pia, kama unapika pilau sio lazima kuweka njegele, unaweza ukaweka tu nyama ukaachana na hizo njegele, lakini mimi ni vizuri zaidi ukaweka njegele. Njegele zinaleta ladha pia na muonekano mzuri katika pilau letu. Pilau linakuwa tamu kabisa. Hapo nimeweka mdalasini pamoja na zile iliki ambazo hazijatwangwa, mdalasini mzima pamoja na hiriki nzima. Napenda hivyo. Kama upendi pia hamna shida. Yaani unaweza kuweka hivyo vya unga. Vyote ni vizuri. Hivyo vingine nimeweka tu. Hapo nimeweka tena hivyo viungo vyangu hapo, na kama mnavyoona wapenzi hapo vinaendelea kuiva. Njegere zangu nimeweka ziendelee kuiva pamoja na koroga. Unaacha iive sasa. Unaacha hizo njegere, hizo nyama pamoja na vitunguu vyote viwe kitu kimoja, yani vichanganyike vizuri na vitunguu vyangu viendelee kuiva vizuri. Maana hapo kama mnavyoona bado havijaiva kama ninavyotaka.
Kwa naacha tena iwive. Kama mnavyoona wapenzi, moto wangu ni mdogo tu, sijaweka moto mkali, nimeweka tu moto wa kawaida. Hapo sasa naenda tena kuweka hiyo pilau masala. Mimi naipenda sana kwa sababu ina harufu nzuri. Alafu sasa haifanyi pilau likawa jeusi. Mimi sipendi ile pilau ambayo limekolea sana rangi. Napenda tu pilau liwe na ladha. Basi sipendi rangi nyingi. Hapo nimeweka tena hiyo pilau masala yangu, naendelea sasa kuchanganya kama kawaida. Endelea kuchanganya ili nyama zangu zote zikolee sasa. Zikolee hiyo iko kiungo. Naendelea kuchanganya kama mnavyoona wapenzi. Nachanganya kuku wangu kama mnavyoona washaanza yaani viungo vinaingia sasa katika hizo kuku. Ili hata nikija kula baadaye kuku zangu ziwe na ladha nzuri. Kwa hapo naendelea kuchanganya taratibu kwa moto tu wa kawaida. Na vitunguu vyangu vishakuwa vya rangi ya brown, vimekuwa vile rangi ambayo mimi naitaka. Ukitaka viwe vyeusi kabisa vile vyeusi unaweza, yani ni wewe tu, angalia tu visiungue vikawa vichungu. Kwa mimi vitunguu vyangu nimependa muonekano huo, kwa naendelea tena kukoroga. Hizo kuku zangu hapo zishawiva, kwa naweza tu nikaweka mchele, hamna shida. Kama mnavyoona vinaendelea tena kuchemka hapo. Viungo vyangu ili visiwe na chenga, baadaye nikila visiwe na chenga. Hapo nimeanza tena kwa kuweka mchele. Natia mchele wangu kwa kila mtu na kipimo chake. Mchele wangu ulikuwa mwingi kidogo. Natia mchele, nimemimina hapo. Then nitaanza sasa kuchanganya, ni ukaange kidogo ili upate ladha. Hapo pia unaweza usiweke mchele, unaweza kama mchele wako ni mwingi kuliko sufuria, unaweza ukaanza kupima tu maji ukamimina hapo. Yakichemka unaweka mchele, lakini mimi nilichagua kukaanga. Nikaukaanga kwa muda tu mchele wangu, nikaukaanga. Napenda wali wa kukaanga, nikaukaanga. Lakini kama nilivyosema pia unaweza pale ukishamaliza viungo vyako vikiwa, unaweza tu ukaweka maji then ukatia mchele. Lakini mimi nimependa kuweka mchele afu nikaange, na ndio ninavyopikaga. Napenda iko kitu. Mchele unakuwa unanukia vizuri na unashika viungo vizuri. Kwa nikaendelea tena kukaanga hapo. Kama mnavyoona niliweka mafuta ya kutosha, kwa sijapunja mafuta katika pilau langu. Kila mtu na kipimo chake. Ukitaka kuweka mafuta mengi unaweza ukaweka, ukitaka kuweka mafuta machache ni wewe na unavyopenda, lakini mimi nimependelea pilau la mafuta. Mafuta ni yasikie kabisa. Hapo sasa naendelea kukoroga. Nachanganya vizuri mchanganyiko wangu, maana chini viungo vilikuwa vimeshikana sana chini, kwa hiyo natakiwa nikoroge vizuri ili vichanganyike vyote vizuri, visiungulie chini afu juu hamna viungo. Kwa hapo naweka tena supu. Hiyo supu nilichemshia nyama ya ng'ombe, kwa hiyo nitatia hiyo supu. Nilichemshia nyama, kwa hiyo supu nitatia, mimi sikutia maji. Pia kama hauna supu unaweza ukaweka maji tu ambayo ni ya moto. Mimi supu yangu ilikuwa ni ya moto. Hapo niliweka mchele wangu, nikachanganya, nikafunika. Kwa hapo baada ya kufunua, nilipofunika nilitia na carrot. Kwa baada ya muda hapo niweka moto wangu mdogo. Kasema sasa ngoja hapa ni ugeuze sasa, wa chini uje juu, wa juu uje chini, ili wote uweze kuiva vizuri kwa utaratibu. Kwa hapo nikageuza taratibu. Chakula changu kilikuwa kingi, alafu sufuria ni ndogo, yani chakula kilizidi sufuria. Kwa hapo nikawa nageuza kwa utaratibu, kwa umakini ili nisimwage. Kaendelea kugeuza. Kama unavyoona pilau langu limechambuka, halina rangi nyingi lakini lina ladha, linanukia. Njegere zangu nimependa hivyo, ni moja, hazijazidi sana, yani ni sawa sawa na mimi ninavyotaka. Nyama yangu imeiva vizuri na imekolea kiungo. Maana mwingine anaweza kusema kwa nyama usipoichemsha ikolee kiungo. Mimi niliweka viungo vyangu muda mrefu, kwa hiyo nyama imeingia viungo muda mrefu, imeingia viungo mpaka ndani. Ukila kabisa unaihisi ile ladha ya kila kiungo ambacho umeweka. Kwa kama mnavyoona hapo pilau langu nilo hapo limechambuka. Hapo nageuza sasa, mwingine hapo umeiva, wa juu bado haujawiva. Kwa hapo naendelea tena kugeuza vizuri kabisa kwa utaratibu. Sufuria langu mimi ilikuwa dogo kama nilivyosema, kwa naendelea tena kugeuza vizuri. Hapo bado haujawiva sasa.
Ninaugeuza hivyo ili uweze kuiva wote. Na nilipika kwenye gesi, mimi moto wangu niliweka mdogo mdogo, hautakiwi kuweka moto mwingi. Ukiweka moto mwingi utaungua na hautoiva. Weka moto mdogo, moto utapanda mpaka juu. Kama una mkaa pia unaweza hapo ukahamishia kwenye mkaa, ukaweka mkaa juu, au kama una foil unaweza ukafunika na foil hapo juu. Na uboba wako utakuwa vizuri kabisa. Kama mnavyoona wapenzi, nishaugeuza tayari. Kama mnavyoona umechambuka. Uboba wangu ni mmoja mmoja, haujashikana, umechambuka vizuri kabisa. Kwa hapo nikafunika. Baada ya muda nikafunua. Kama mnavyoona wali wangu umeiva sasa, pilau langu limeiva. Nikatia kotimiri kidogo kwa ajili ya harufu na ladha pia. Msisahau subscribe, comment na kulike video zangu, nawapenda.